What's good? Uhali gani mtazamaji wa Dibash TV, tunakutana tena ndani ya What's Good, ikiwa ni kukuletea yale yote ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini kupitia What's Good ya Dibash TV unaweza kuyafahamu. What's good? Na leo nimekuletea kuhusiana na maradhi ambayo yanasumbua sana ulimwengu, na hii ni kuhusiana na saratani. What's good? Saratani husababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 8 kila mwaka, katika takwimu ambazo zinasemekana kuwepo na kuthibitishwa na madaktari. Na takribani maradhi mapya milioni 15 ugunduliwa kila mwaka. Na tafiti nyingi zimejitahidi kuboresha tiba pamoja na kutoa elimu, lakini bado vita dhidi ya saratani ni kali sana na inagharimu muda mrefu. What's good? Na kansa maarufu sana duniani ni kansa ya matiti, mapafu, tezi dume, kongosho na kansa ya koo. Lakini katika zote hizo kuna kiungo kimoja cha binadamu ambacho hakipo katika orodha hii, nacho ni moyo. Je, inamaanisha kwamba kansa ya moyo haipo? Jibu ni hapana. What's good? Japokuwa imezoeleka kutokea kwenye baadhi ya viungo vya mwili kwa kiwango kikubwa, lakini ukweli ni kwamba kansa inaweza kujitokeza sehemu yoyote ya mwili. Utofauti ni kwamba ni rahisi sana kansa kujitokeza zaidi kwenye baadhi ya sehemu za mwili, na si mara nyingi kujitokeza katika moyo. What's good? Hii ni kwa sababu moyo hauna muda wa kuondosha seli za zamani na kuzalisha seli mpya. Seli za moyo mara nyingi huwa hazibadiliki, ila panapokuwa na tatizo kansa hutokea kupitia mkusanyiko wa seli. What's good? Hivyo kwa organ ambazo hazizalishi seli mara kwa mara, ni ngumu kwa kansa kutokea. Sehemu zingine za mwili kama ngozi, matiti, mara nyingi huondoa seli za zamani kwa kuzalisha mpya. Mara chache sana moyo kukumbana na mazingira ya seli kuzalishwa na kuondolewa mara kwa mara, na hii husababisha utokeaji wa kansa uwe mgumu kwenye kiungo hicho. What's good? Njia kubwa ya kutokea kwa kansa kwenye moyo ni kupitia usambazaji. Hii hutokea pale kansa inaposambaa kwenye moyo kutokea sehemu nyingine za mwili. Kwenye baadhi ya matukio, kansa ya mapafu husambaa kwenda kwenye moyo kutokana na ukaribu wa organ hizo. Lakini pia kansa inaweza kusambazwa kwenda kwenye moyo kupitia mfumo wa damu. Kansa ya figo, mapafu na matiti, kansa ya ngozi na tezi, yani goita, pamoja na kansa ya damu, mara nyingi husambaa na kuathiri moyo kutokana na ukaribu wa viungo hivyo. What's good? Ijapokuwa kansa ya moyo haipo kwa kiwango kikubwa, lakini kiwango cha kupona ni 50% baada ya mwaka mmoja. Hivyo sio jambo la kupuuzwa. Kwa makadirio ya tafiti zilizofanywa na madaktari ulimwenguni, zinaonyesha watu 34 kati ya milioni moja wana mfumo unaoashiria kuwepo kwa kansa ya moyo. Na hii inadhihirisha kwamba kansa ya moyo ipo, lakini si kwa kiwango kikubwa. What's good? Hivyo hii ndo what's good ya leo, nimekufikishia. What's good? Endelea kusubscribe Dibash TV ili unazipata what's good ambazo zinakuletea wewe elimu kwa kina zaidi. What's good?